Niko mkaaji wa quartier Kilibola Avenue Mombasa. Kuwa tariki 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2015 2025 ilikuwa siku ya tatu. Kulikuwa rafiki yetu mmoja anaitwa Stefano, alikuwa blesse pale Barbale na yeye banito, alikuwa mhospitali pale, alikuwa mtu mabande tutamsivui sana, angalie façon si watamfikisha ku general. Ikabidi tumtoe pale, tukachikuta bajene, tukachikongola bajene mu quartier, tukamkamata pale ku hospitali ya Mlimbalimba, tunaanza kubeba ku hospitali general. Tukakuya naye njia, tulikuwa bamingi sana, tukafika hapa kwa Mnekadia, tukapata lift ya gari na kuya atufikisha pale ku hospitali. Tulikuwa mtiaka ye ku Blankar, kisha tukakamata tukamtoa Blankar, tunamtia mule mugari kunyuma kukapo ya ambulansi. Ile gari ya ambulansi ilikuwa ya mère enfant, ya centre de santé mère enfant. Tunamtia mule ndani mukapo kunyuma akweneaka. Sasa kabisa kulikuwa moto pale pembeni, mwingine jene akapanda kumoto akamsa kubrakare akamulea. Sasa wengine bajene tulibakia, tukaingia mugari wele gari shindi, tukaanza tangulia mbele. Iba alikuwa mangazi hapa tukutu. Tunafika hapa kwa masomo ya Zawadi, tunaona basoda biku Murungo banapangana. Sasa tunaangalia mateni ya wale basoda na mateni yetu asifanani hata. Tunaangalia ima Motorola basoda na zabu ziko difera, zabu ziko na manteni za mrefu sana parapora zetu. Shoferi wetu akasogea mbele pale kwa rulaji, tukoza bale wanapasha tupita, wakosa banatuzunguruka. Tukasogea tu mbele, tunatafika pale kubradima, wakaanza tupiga masasi mugari, wakaanza tupiga masasi na si hatujui banatupigia nini. Shoferi wetu naye akushimamisha gari direct, akamata gari naye akaendelea tu, anapiga masasi anaendelea. Hawa mpembeni wanapiga, baba mbavu wanapiga, kule mbele wanapiga, huku nyuma wanapiga masasi. Tulikuwa mugari, tulikuwa ka 9 personnes, wale 9 personnes mune mlikuwa mugari pamoja na shoferi, wakakufa kwa 5 direct, ikakufa kwa mune mugari. Na benye walikuwa blesse tulikuwa 4 personnes, tukaenda direct hospitali general. Sasa nilifika hospitali general, tukakuta baganga biko mgreve, kwa baganga bana greve. Afa kitu kia une semaine pale kwa hospitali, ni kusukula tu kidonda na hakuna hata matunzo yenye batatutunza, hakuna baganga. Ikabidi tungoe kama bazungu watatokea Maswede na wengine watokea nafasi, ndio wakafika pale wanafatu desal, wanakiangalia mguu yangu ya turati bapiga kwa risasi, ishaoza zamani haina tena kazi. Kama walivunja mshipa ndisi yuko alikuwa semaka ikakuta yote ishaoza. Akukua gisi pakasema matakata mgulu mpaka mnivo ya kuisi, ndio kubarakatia mgulu juu hiyo tuko shaoza na ilikuwa shakuwa na sumu ndani deja. Apre kukata mgulu tukapata matibabu pale, Mungu akasaidia polepole tukapona, na bizangu wengine pale wakapona. Tunaomba serikali ikamate mkondo wake juu ya hivi. Tunalomba amani kabisa, vraiment tunalomba amani.
Na majina naitwa Mbilisi Msaliwa. Ile tarehe 10 ya mwezi wa 12 wakaingia nyumba yangu, wakaua bwana na watoto 2 na profe na Jeramu ya butiki. Nguvu ya kusema bwanangu satikukwaka mule mnyumba ya kwanza, akasema mabombe nalia sana, atezikala shebote munyumba moya, tugabulane bamwa bengie huku bengine huku, juu bombe kilia chibote tutakufa. Ingia tu munyumba kidogo, bombe zinalia sana. Nikasikia Roho ananiambia wende tosha wale watoto 2 wadogo. Nikaingia nikaenda waambia watoto waingie mnyumba. Baba akasema hapana, baache pale mimi nibaki nao. Na wewe nayo baki na wale wengine mule. Kiasi tu kidogo, mabombe yanalia sana. Nasikia waanza bomola poro, wanabomola milango. Sikujua kama mwangu. Ingia mule. Sasa walibomola mlango, ndio niliingia mwenye. Tukasikia mabombe yanalia sana sana. Nikatoka. Wale masasi natulizana. Kwenda kutana mlango walibomola ya mbele na ya nyuma. Kupiga licho mbele na kutaka wanangono kama maiti. Sikuwa najua kana watoto. Nikarudia nyuma, niko naangalia naanguka mara 3, wakakia nibulula watoto wengine. Nasema ngoja nirudie tena, watu naona wanangu wanaanguka. Watoto wanasema mama usirudie na watenda kufa. Wakia kwanza. Nikasema Mungu wewe, wanangu wanakufa. Kumbe pale sio akabashauri watoto. Sasa niliingia na kutana watoto wote 5 wanaisha. Wanaenda kwa wanabeba vitu vyote vilikuwa mle vya kuishisha. Matelefone yote. Wanabomola makese za mapombe, wanafunja. Nikarudia mnyumba na kaangalia Mungu, watoto wangu wote wanaisha. Nikarudia. Tukabakia mnyumba, mloko wake akaanza ita Croix Rouge. Croix Rouge ke basi wabebe kumorgue. Croix Rouge kupatikana. Magharibi wakawakamata wakawatia mnyumba. Nifikele le 11 jeudi. Ma 10h bandugu wakasema watu wasioze. Wakabeba kwanza wale 3, wakaacha kwa 2. Wakaenda basikia paka Kombe. Ndio vile bwana walikufa kana vitu vyote wakaniharibishia. Ndio hivyo. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Nilikuwa kunyumba na jamaa yangu, tunaikala pale kunyumba. Ilipofika masaa 1 ya asubuhi, tukasikia masasi mingi ikwe nalia. Nikauliza watoto, hamsikii masasi? Wakasema ya kwamba inawezekana wazalendo na FARDC ndio wako napiga masasi. Tukaikala pale kunyumba. Ilipofika 10 tukasikia mchanganyiko wa masasa inakuwa ingine. Nikamwambia watoto hapana, hii masasi inakuwa ingine. Vitu vinakuwa vingine. Pale tukaingia mnyumba na watoto. Watoto wakaingia mshambrete na mimi nikabakia mshambure salo na watoto wadogo na bibi yangu na wengine banjirani. Ile kuikala mule. Ilipofika na saa 5 nikasikia wanagonga mlango ya watoto na kuambia ya kwamba mtoke nje na mulete matelefone mwe ba mai bazalendo. Watoto wakaogopa, hawakufungula mlango. Wakasema ya kwamba ili mnakatala kufungula mlango,
tutapiga bombe kwa hii nyumba, nyinyi wote muishie pale. Garso wangu mkubwa akasikia siwe tu, akaogopa, akaenda fungula mlango. Ile kufungula mlango akamwambia kwamba toka nje. Akatoka nje, leta telefoni yako. Akapana telefoni pale pale, wakampiga masasi, mtoto akakufa. Basi ilipokuwa na hiyo wakati wakaingia mnyumba, juu walikuwa watoto watano walikuwa wanalala mwa nyumba. Wale watoto wote gisi walikuwa watano, wote wakawapiga masasi, wote waine wakakufa. Mmoja ndio alikuwa mdogo mwenzao. Ndio wakati tulikuwa mule mnyumba, nikasikia kitu kiko kinatingizika. Ndio sasa akaniita, papa, kuyo nikamate, watoto wanakufa, niko mdamu, kulishamaliza inerdita. Ndio sasa nikatoka kwenye nilikuwa, nikafungula mlango, nikachungulia. Wakati nilichungulia nikaona nje hakuna watu, nikaingia mule polepole, nikakamata ule mtoto, nikamtia kwa mgongo, nikamtia mshamburete yenyewe tulikuwa emo. Tukaikana pale, watoto wote walishakuwa marehemu. Nikaogopa, nikasema basi ili walishakuwa watoto wote, bakukuja mara ya pili na mimi wataniua, acha nikwepe niangalia gisi ndatembea. Nikatoka mnyumba polepole, niko natambara sawa vile bebe, niko naendelea kutumbo, nilienda sawa vile 30 metre, niko natembea kusudi angalie kwenda ikala.